Hii ni Bugoma TV. Habari. Charlie Bernard Mayunga ni mkazi wa hapa Mpanda mjini. Wanawake asilimia kubwa anapokwenda kuomba kazi sehemu, akimwelezea bosi kwamba mimi naweza nikafanya hii kazi, asilimia kubwa mabosi unakuta ni wa kiume, anakuwa haamini kama huyu mwanamke kweli anaweza kanifanyia kazi kwa weledi sawa sana ninavyohitaji. Kwa unakuta inatupelekea ugumu kwa bosi kumuomba kazi. Akienda tofauti nilikuwa najaribu kuungana na mafundi wa kiume, kwa unakwenda kufanya kazi kupitia mafundi wa kiume, na mpaka kufikia hatua ya kuonekana na baadhi ya site nikaa nakabidhiwa mwenyewe, ila sikuanza mwenyewe kwa sababu ya ile tu mwitikio pia wa wateja wenyewe ndio unaopelekea hata wanawake sio wengi. Kwa inawezekana siku ya leo kanifanya nikapata kibali cha kuweza kusogea kwenye hatua nyingine ambayo nilitamani kuifikia. Ukipata vyeti changamoto zitakuwa zimeisha. Kwa mfano kwamba kuna baadhi ya site ukienda wanahitaji vyeti. Kwa fundi ambaye hana vyeti maana yake hawezi akapata ile kazi. Lakini kwa saizi ukishapata kile cheti unaweza kwenda sehemu yoyote ile hapa Tanzania na ukafanya kazi na kampuni yoyote. Maana baadhi ya kampuni hayamtambui fundi bila cheti. Mimi naitwa Abdul Shakuri Juma Bukuku. Taasisi tofauti zina mashughuli yao huko, tutaenda kufanya kazi kwa sababu ile application inataka viambata. Sasa katika vile viambata ni pamoja na cheti kinachokuthibitisha kama wewe kweli ni fundi. Kwa tunashukuru kwa sababu tayari tutakuwa tumepata kitu ambacho kitaenda kutu identify kwamba mimi ni fundi. Kwa hiyo tutaenda kuvitumia na tutaingiza kipato kwa sababu tutapata kazi. Kwa majina anaitwa David Damian Barongo, mkurugenzi wa Magic Builders. Kwa hiyo leo tunawarasimisha mafundi zaidi ya 200, lakini tunategemea kwa mkoa wa Katavi kuwa na mafundi zaidi ya 400 mpaka 500. Sasa hii program tutakuwa tunaenda nayo Tanzania nzima, lakini kipekee huu ni utekelezaji wa sera na ule mpango ambao tumeuzindua chini ya Wizara ya Elimu, na ili kazi zao ziende kuwa ni ajira rasmi na zinazotambulika na serikali. Kwa hiyo kupitia mpango huu ambao tumeuanzisha, tunategemea kuona tija ikitokea katika biashara za hawa mafundi na katika kazi ambazo nyie kama Watanzania ambao mnawaamini kazi za kwa kuwapa kazi zenu, basi ziende kuwa na tija na kuwa na ile test ambayo mnaitaka. Mafundi hawa wengi wao ni wale waliojitafuta wakiwa mtaani, waliojifunza, waliofundishana wao kwa wao bila kupitia mafunzo rasmi, na ndio maana ni lazima tuwafanyie urasimishaji. Kwa hiyo hapa tutakachokifanya, tumewapa sehemu za kuonyesha ujuzi wao, tunaujadili na kufanyia interview ujuzi wao, na lile gap au yale maeneo ambayo yanahitaji uboreshaji au kufit vile vigezo vya VETA, hapo ndo VETA anapoingia katikati na kuhakikisha wanapata ujuzi ambao unahitajika kwenye jamii au kwenye soko. Kwa hiyo ni vijana wa mtaani wanaofanya kazi kubwa ya ujenzi wa taifa, lakini kupitia serikali inatambua uwezo wao na juhudi zao na jitihada zao, na ndio maana ni lazima tutafanyia urasimishaji. Ni ushirikiano kati ya Magic Builders na VETA. Kwa hiyo hawa vijana, hakuna kijana hata mmoja aliyelipa kiasi cha shilingi yoyote. Maana yake ni serikali imegharamia pamoja na Magic Builders. Ninaitwa Gabriel Simon Sikoi, ndio mkuu wa chuo cha VETA Mpanda. Wale ambao watakidhi vile vigezo vyetu tutawatunuku vyeti, na hivi vyeti vitakuwa vinatambuliwa na mamlaka zote. Kwa bahati mbaya wale ambao sasa hawataweza kufikia vile vigezo, tutawapa nafasi, tutawaongezea ujuzi kwenye hizo area ambazo watakuwa hawawezi, ili na wao sasa waweze kutunukiwa vyeti. Kwa hiyo tunafikiria baada ya zoezi hili vijana hawa karibu wote wataenda kurudi kwenye kazi zao, watatekeleza majukumu yao vizuri na mamlaka zingine zote zitakuwa zinawatambua. Tutaendelea kuwapokea vijana hawa, na kwa Mpanda tumeanza tu, lakini zoezi hili linaendelea Tanzania nzima. Hii ni Bugoma TV. Habari.